wale wataamini nitafanya break mtoke, wale wanaamini naenda maombi. Nitawacha Leverhead hapa sababu ya wamama na watoto. Sunday nitafanya ibada Jerusalem. Nitavuka nao. Jinsi Mungu ameniambia, sasa nimeingia round 2. Nikasikia sauti ya Bwana ameniambia, now you are in round 2. Sasa agalia round 1. Agalia round 2. Ndege 11. Mwezi wa 8 naenda South Africa. Sasa nimepanga crusade 3. Huyu Mungu akiwa ndani yako lazima aonekane. Kama hataonekana mwambie hama kwa nyumba yangu. Wewe si Mungu. Hiyo roho ni roho ya maneno matupu. Na Jumapili nataka kuona hiyo hiyo nitafanya leo. I want to see. Maji nimekupatia maji. Hiyo maji mtalipa. Kila mtu 1000. Kila mtu una deni yangu. Lete 1000. Lete maji yangu. Lete bring 1000. Lete pesa zangu. Lete 1000 kila mtu. Lete. Wewe nina lete. Lete. Menikasirisha. Lete 1000 kila mtu. Lete. Mwezi kunichukulia maji yangu hapa bule. Lete. Lete. Kama unatoa viatu lete. Tomu lete. Kuna mchezo hapa mnanicheza. Lete pesa. Lete maji yangu mzee. Umenipatia? Kweli? Lete. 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 Lete pesa. Wale amuna amuta kwa mnakaa hizi viti za mbele. Mkaage kule kwa 200. Lete pesa. Kwanza wewe ndio ulichukua pesa yangu jana. Lete. Lete 1000. Lete 1000. Lete wale mna uwezo. 7707 sijasema 100 wewe na. Ni 1000. Eh? Mgeni wako. Ameshagaa ulimlete kanisani wapi? Hapa ndio kwetu. Lete 1000. Lete. Lete 1000 ya maji yangu ulipia wale wengine. Tomu lete ujalete. Umenipa? Lete 1000. Lete. Bring 1000. Wewe lete. Si nikuletea maji. Lete. Hakuna msamaha hapa. Lete wewe. Lete. Ah, lete pesa. Wewe lete 1000. Lete. Kila mtu ako na deni. 770722. Pay bill number, account jina lako. Umenipa? Lete pesa wewe. Umetuma? Lete pesa. Lete. Lete pesa wewe. Suti na kiburi. Leo ndio mnaonekana. Kamera onashana hapa. Umetuma kweli ama mnashikashika tu hapo muoneshe mna. Lete 1000 kila mahali. Lete 1000 ni order imetoka. Order, order. Members, order. Members, order. Unaona uwezi kusikia. 1000 ya kulipa maji. Kama utalipa hiyo maji haitakuwa na faida kwako. Nime withdraw. Sasa ndio ujue. Wapi? Lete. Lete mbela, lete. Lete 1000 ya maji. Waibaji lete. Hakuna kukaa hapo. Lete. Lete kabau, lete. Leo ibada ni noma. Umesema ni noma. Ni noma ni mana. Lete, bring 1000. Bring 1, niyasabia hii ni gapi. Si lete uonekane ukirete ukatrade nyumbani. Umetuma. Sawa. Utaulizi wa jioni. Tulikuona ukipeana pesa. Mnauziwa maji 1000. Hesabu.
Nataka uhesabu. I want to see how many serious people I have here. Sioni vijana. Na usipulize. Oh, Jogona. Ule mtu wa matatu aliyeenda wapi Jogona? Lete 1,000. Na wewe dagi maobi. Unajua nikikuangalia ninapiga wewe picha. Macho yangu inapiga picha. Tuma tu 7707, nitaona tu. Hata ukinidanganya, usisahau anapata 100,000 inaenda kwa hospitali imepangwa. Wapi Katunge? Sijaona Katunge. Amelete? Kwani mnamjua? Ni mzuri, ndio manake anatandikwa tu. Huyu amesema hajapata maji, mubembela. 770722. Utapewa maji. Kama hujapata utapewa. Wewe ujalete. Umetoa? Umetoa? Na maji ya huku pata wewe? Hey, nipe. Hey. Sinikupe ingine. Unaliuliza la vile Mkikuyu. Hata kama ni pasta ni Mkikuyu bado. Ule amesema amefuga kitabaa ate asiulizwe. Hey. Sisahau niko na deni ya 50. Elfu iko wapi? Bela, toa hiyo maji, pea hawa nani. Lete 1,000. Jumapili nilikwambia ati hii kanisa iwezi fika watu 100. Sasa you see the unaona sasa, kwa mfano nilikwambia, nilisikia pale hawa watu hawezi fika 100. Lete. Pea wale hawajapata tu, na ametoa pesa si ya bure hapa. Lete. Penda pa, enda upate maji pale. Siwezi kumfanyia Bwana ibas. Siwezi kumtolea Bwana sadaka isiyo na gharama. Mimi ninunue machupa, nikuwekee maji, nilete, niombe. Wewe kazi yako ni I receive. You receive from whom? From where? Iko wapi? Eh? Umenipatia? Sawa basi. Niwekee yule mtu anatembea na miti. Look at this now. Peana na usimamishe hiyo. Unajua ninafundisha. I want to teach you. Nataka nikufundishe sababu mimi si malaika. Si mama yangu alikuwa na hii, si baba yangu alikuwa na hii. Hakuna mimi kitu hata moja hapa baba yangu alinipatia. Hata baba yangu wa kiroho. Hata yule mtu aliniombea. Hata ule bishop nilienda kwake. Hii niko nayo hana. Enoko hakuna mahali amepata kwa mtu yote. Daudi baba yake si mpigaji kinumbi. You can choose and be double of what I have. Elisha alifanya mambo mara mbili ile ilifanywa na Elijah. How can I be? Ni kuchochee kila Sunday mwaka iishe na haubadiliki. Si pesa haupati. See your spiritual haupati. Something must be wrong, and it is you, not the devil. Not the devil. Sasa huyu ni mama yake amepona. Sasa ni yeye amue kutunza madhabahu hiyo. Atoke kwenye hiyo ya kupimiwa pesa yako na shetani. Andika hii number 1.